How are you, my friend? Fine, thank you, Mheshimiwa. Nzuri. Happy New Year. Happy New Year to you too. Yes. Karibu sana. These are my colleagues. Happy Nancy year, Okware from Happy KBC. Happy New Year, my friend. Frederick Mutiriri. Happy Nimrod New Year. Tabu. Habari yako, Nimrod? Joas from K24. Happy and New Daniel. Year. Very good. Daniel, how are you? Very good. Karibu sana, Mheshimiwa. Sana. Nani anakaribisha mwingine? Asante sana. Yes, I thought it was me, kusema karibu. Yes, karibuni sana. Asante. Munieleze sasa, muko aje? Sisi tuko salama. Makampia meanza vizuri? Tumeanza. Watoto wenu wako salama? Yes. Asante sana. Asante. Very good. Na we mwenyewe? Miniko shwari? Vizuri. Nangangana? Nangangana? Vizuri. Yeah. Kenya ni kungangana. Eh, kabisa. Ndio. Mambo ni kuhustle. Nasukumana kabisa. Kweli kweli. Nzuri. Hapo ukisema unangangana basi unatupia ofisi. Kungangana ni katika viwango. Kila mtu anangangana na hali yake. Na inakubalika. Kila mtu na hali yake. Nzuri. Yeah. Nilipata mali nyingine nikaambiwa mapema ni best. Mapema ndio best. Ndio best, yeah. Yeah. Kwaje? Eh? Kwa rais mekwaje? Ndakueleza. Tunaweza kuongea kando. Yeah. Kibarua ni kibarua. Ah. Yeah. Lakini nashukuru Mungu. Sio vile ulivyotarajia. Eh? Sio vile ulivyotarajia. No, no, nilikuwa naelewa tu. Kwa vile ilivyo. Yeah. Yeah. So, K24, Citizen, KBC, KTN, KTN, TV47, K24. K24, okay. Yes. Very good. Naona mmenipangia. Mali ya kuhepa inaweza kukosekana. Acha tuone. Swali kupangia na ukashinda. Tia tupangwingu. Yeah.